دنيا ما فيها فلاني أزدكني أريت مبوبوا يا بونكنديسو ولدولا لوكو نوزامدو يانزو يونمدو يكايا هندو Simba viva mwezi tubu Bashi embo shinji Shohu pataibu Awo koto lawa Omo wa wona naibu Awo koto lawa Omo wa mkazo andabo Awo koto lawa Omo wa nyengwa bure Oh,
وبعد وتكوفوا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن لله وإنا إليه راجعون إن لله وإنا إليه راجعون وتكوف رمبيا نمبا mpaka asumani na wakazi wanzuani asiware ndadaka ndaka watukufuru mwambia nizobani yode ema na regea okwezi rimwambie namba yangala tena yangala hohonzuani watukufu yode mesaji ya handari ipaseo harwe direct ya tuini wabanda ili amba asumani na zinde zile rakozila guamba amba mpaka mkomora sulilwa asiliwa asumani mpaka asila umkomora sika masikini siki siki asumani kasuta mkomori atsoko uonsi mahususu ya mzuani akanapitisu au rongwe goroso ya mafundro mlo na yopia rangu mabakoko asiabulia maorde idrisi humana wahe akobulia ya makoko izi akobulizi ya makoko ya mafundro rakoko rabako ramana ramjuhu pia ya nyumsika maori de isuku mazwala mwajale menguni kamwabinga nguo wala kamwabinga mali yanasuma nasumfanyani daka ndaka izode zile nizuwa na ubani kulasu kwamba heee watukufuna raamini bebwa na ununu unasija na ntongwe iruo ajali ununu na ikama orehunu airiwa mba ajali ya komori uantua mwira kawa mwira tu warungu amba ajali ya komori yode namna airuwa maurebani kairiwa asuman wazali wairiwa ajali ya komori maarwe ishisiwa nzutukufu ya maure basi ajali ya ikomori mpaka mwana mkomora situwe zinguo amambia asuman amba timizi mihono tisina tasantimi ulagoni hangu asuma na buze ajange harwa ya malago ahizuzua ya magodoro na kula wahano wahanato paro uriali mtato elewa timwambia namba zini sija tena na mlinrebe zini sija zisija ama mskensu malagoni mungu iliwa malagona amba na mhime mwanyongo ya magodoro rangali amba washitu babo kabu na hika dhahabu warenge na hika beru mwambia namba itoko itoka yode imana wananya watukufu amba vani asuma na lorenga mabido ya maji
ayatia na asidi imetoya nzuani pia wala wamba wasende wa, kulala wamba wasende tia esansi la mwana moto asiranru hai itinia esansi isiranru hatu draw kabwana moto nzuani uli ambaneka wahobo uluwa ilitinila ilitrako la utie esansi yani re, ile ilu watini ha ilu watini wanotio esansi morungulu ambaje reservuari reservuari pia zi zihankatiwa yo asidi asuma nkalo nunuwa esansi alonunuwa asidi imeto ya nzuani aitangani sana esansi kabwa na moto umoja nzuani wendrao zinide zile na kumuambia namba hey mutoyelewa berasa yani ile ya maondo ya shuka kabwa na moto na gari la esansi asuma ni kahobo wa izireservuari yani ya maondo wani ya lionzu wanwanyawe karsi juamba izi ntongo zini nga zija wajau zingi ya ukaza awa ndo wanzu wani utudo walo walo hobo uliwa imeto pia tamwambi yani zozi zile na kumwambi ya nkula suku wanzu wanamba hee asuma nunu kabenze mzuani asuma nkabenze mwana mzuani abinga moto vo abinga gari na wanyu wanzuani mna meto mengi raha na wamituje siyo ihobo ulwa pia yelewa tumwambia namba shpiro acid ya loto wanganzuwa na esansi wanzuwa ukula enda nunuwa tiharwa umoto ya ni maondo ya lini balini ini tuteha na zini rakumwambia nizo zini savana mkaribu zini zini rakumwambia nizo ha ambana mlinde mtoona rakumwambia nizo yelewa wanaya watukufu yelewa lini kafa kafa tena kafa yelewa wale wata waliomba wako vinga imeto wenro mbaku watereya vio ano ya maraho ya hobolwa ya maraho ya imeto asumani mtu waliomba kaspara mali enranunua gazwali na esansi uo se le mec le monsieur il est trafiquant rimambia namba uo trafiquant angia harwe trafika de trafik de drogu angia harwe trafiki ya dhahabu angia harwe trafiki ya kokaini siwo amshukuli ya nzuani amshukuli ya nzuani labda kamdi ilo ambaye fakturi ya idarusi ihe ya halimo na kohoho idarusi arema 1 million d'euro ya mpesa wahano alala yama isi romo arema yo mana mwambia namba loptalio loptalia hali wano idarusala ziwa kulalera dakika moja asashi yeke morde Mbappe au Neymar iloptali idarusabingwa ha Mbappe au Neymar au Messi duatoshi no walibe loptalio asuna na mbingi idarusi mana kasa idarusi ya kama idarusa hoboha ya marumbobe babu asumani baada idarusi ya marimbo ya fuha asaha kula moto wa mzuani ikamba ufuha ya mari ufuha wa jaultako muono musuliba vani ini majina asidi ha de alorenga atria ambingiani ajamu imetopia mloto wa izimalizanyu muhobo ya maraho ya, yani izireservuari za imeto na mgalio bwahanu mwapara nabani rasa hatutembe uhoho la ila kulani rao asre mashindi ai vanu asfanya mtango
mutsembehu waswa nyamtsango kula mtenda nunwa reservoir Dubai. أخاولا لا قتل بالله إلا العظيم شكوا كلام تاسيتوا وفانيوين روكو ماندي كونتونيريا ريزرفواري تموابيا نمبا ريزرفواري بيا زي باسولوا أسمان ألو تيا يلو ألو نونوا أسي ديناماجي أجاو أمبيا أنزوا نمبا إني إسانسي Atiana mwako hoa esansi usibingo umotota waiparonzi yani ukiatu oho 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 vale oho oho hile ila Allah Muhammad Rasulullah samambiani wanzuana mamsoli bahali samambiani wenyewe ya magari ya esansi vani kula mtu kasputa lawa kula kaparamba kala hobolwa litako kala hobolwa kawasputo endo atia esansi muono wahanu mapara zinine zili waminua nao na wambia wana nyangu wamba heee wanzuwa nuona mwende mwapare namo wanzuwa nuomu wabenzao mtahu kutuzi na mwende mwapare namo mwaparamba wale menguni do kutuzu tokiriwo na mlishe istongo za ukutuzi zini ruaniezi hakizatu bemusiba kumoja kwa umoja asuma nasihobo wapia kula tako kula lio na gari nzuani la esansi na kula lio na moto asihensi asiangu liza pia yangu liza hensi muono wahano rawaswili na babo rasa watukufu na muamini mewami wanadamu wa nihirovani kula nihirawa mama moto wangu abegaba ni mamoto wangu ahobolo inswa helewa sila wama nanwe esansi ijane ajali yangu helewa imetopia ihobolwa bani ya salia tukaka ya sika moro mtu naende na rege tena marabili na mrege mwatie tena yelewa musteha na sumani tamwambiani amba walu wabolo wezidi erona izisenge ero zile pia sumana atomlibisanta mtoelewa Simwambia namba mnyo unu asuma nunu kabenze mzuani. Rasa tapara tamtu moja, harwe chiswa mwanangazija, wanambia mba imeto ihoboha. Ihobo ulwa haasidi. Kula ni hirobani wa mzuani. Kula ni hirobani wa mzuani. Amba maskini bani maundu ya lawa. Yeloa. Bani. Ewa era mwamba wamse jio bale mlango bese botsna era bale rabzi wateka tena basi wananya watukufu yode imana watukufu nwambia nuo hadithi tio mana riele he wananyonzwani inariwanie de haki za wanzwani jule komori rizipare riparora isi wa daula huo izode zile na kumambia ni mambia ni wana amini watukufu he musfanyobishi rasa musfanyobishi rasa wananya beka wasi ubishi meso ya baki imeto itulua asi ditue ihobo ulo pia ya baki do wajema zatu pia wendo wanoswa asidi wa ulawa he wanyanya wanzuani mlo yamba kamsielewa umtu aliomba darkabili unu ato inzuana to subutu ahipara nafasi ailaze awi miji ailaze enrazumhe asidi amtine na harwa maji mufe pia yanu mwanadamu unu kamsumielewa yode mana namwambia na manarhimeru wanerabzino mwanadamu vo wakati zizo wanyumlio na fikra zo kutuzi zanyu musifikiri hapre peu manadamu unu una ajaja hatimishe nzuani
una jaja angamize nzuani tena angamize na ikomori. Hewe na amini zini mwambia nobera sa ntrongo isija. Ntrongo isija 2023 nzuani kabwa na moto wendrao ihobolwa pia kula na magari ya esansi. 2023 tiyo ebingi maondo nzuani. 2023 tiyo ebingi maondo nzuani. Na babo rasa maskini wala tuma iti Mungu. Na mzise wananya zini ti komunikasyo ya mansambilu wa zotu. Bebo wananya waliona meto wanambia mama ondo ya shuka hun. Vani kabwasi mtu moto wahe. Vani kula loti ya esansi vani. Moto hobolo izinswa. Ewa Said Mohamed idaru so mwana wa idaru saujeji wanyude wana wa mabwizi aliohoje unzisa wamba unufanya zilireti banu wawede we chef wangu ujeji wawede chef wangu me lui il travail a quel moment wawede unruma wa ujeji banu wawede unruma wa ujeji ha. C'est bon? C'est pas bon? Carton, je laisse pas là-bas pour vous. Zvingoulez, ça va? Zvingoulez. Parce qu'on va les montrer, on va les. À 10 ans, à 10 ans. Il y a comment les vies? Étagère. Et on soja, et soja après. Mais on a colline remontée à l'armoire, il y a soja. Ah! Je trouve ma soja, chef. Ah, pas qu'à y vivre. Ah, ok, d'accord. Ok, mais on monte à l'armoire. Donc wananya babu mwana nyangu wamufanya hazi usikie bana kenzi bana mansfa hazi. Babo tisahara tamshana Said Mohamed Idarus. Si jamba. De kwezi. Jaboka ni hazi yangu de wani ya insi. Ni wani ya maraia yu ni hazi. Yelo. Yu ni hazi taibiri ya izi hazi pia. Babo watukufu. Ade. Nam. Iyo 450. Ah babo tirengeleza mana wae kwa okliya de man nambi albe priyes of 490. Mwambie ma priyes of 490 bewe kliya. Wo kliya de mana namfanya kam kalte yo mjomba. Wo kwa mwambie pri normali. Swafi. Mwambie mpa 450 yo priyes of 490. Donc on a nyako ezi c'est bon Said Mohamed Idarus tiono chef kabastan wamneta tsahuli za kwezi mtukufu. Donc on a nyako ezi vabona kotsaha na mbie wantu amba kula kamuelewa asumani na yeshelei kula kamuelewa asumani na yesheleye betu mwambia ni watukufu na amin zini region mwambieni. Zini mwambiani unamuelewe. Namuelewe ya ukamba asumani. Unu kania ajena emergency. Unu ania ajena urgence. Mojwa mana ya urgence. Msijua urgence yangina. Emergency yangina. Kula suku urgence. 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 Yelua. Yode mana ramambia namba watukufu. Asumani tuwata wei roho ya idarusi. Nenda renge mwana majua esansi. Anunuwe na maji. Anunuwe na asidi.
amvudziye nime topia msona wano mapara muono wano rawasu ilikwezi wananya wanzuani yode mana ni regione himambia nbani mtona zangina na kula ukua hisha ritoporani hasara kaltezini na mgalie mtu aliyamba mana wata wana majweri wende tezo bulu wano morsima uhabia uhabi wasai duwa mana moto ahimwenda harbo izantreni asuma ni mtu morde wa mhobole umoto wa mtilie asidi ha? Na mgalie mwana mtu atama abolo wa mwana moto na ekipu au mwana mtu enra mbio ahanguliza na mgalie mwana mzuani enra olekoli au angulize tapare habi apare milero au isa ero enra nunue moto na mangalie watukufu mana sumana sielewa amba wafanyawe zihazine kawashina nwa moto vani asumanu na roho mbovu vani wayaelewa amba wao awarumao kawashina wanunua meto dewa na mashababi wanata wajemazao wapari wana markene kama ore wasenda lekoli wa mwambi amba enda nwe mwa moto waitia maesansu enzao lekoli wajemazao wa Faransa wajemazao wa Larenyo wawasaidia maenda nunuwe mwana moto wafenko yode barna majilio babo au para mwana amba asunga za mwana bulu apare mtu msaidia ekipu yifanye imbe mwana moto asuma ni roho ya hika ya kubali babo asielu ambadu wafanya hazi awarumao mwezira alfu nane woka washindwa nunuwa meto babu haona mbadi wa yowahobolea ya mashababi zintwa mwana shababi mzuani kasvinge moto babu do wano rawaswili babu do wano rawaswili yode emana kula siku nwambia nwamba hei ini andui na wanyuka muamini hei ini andui na mzuani na wanyuka muamini mpaka mtoyelewa yelewa Zuzibu wa mwanzano wangu banani hira na mbiamba Ti ujua na lichu waka hatupia Ti parana mwa msanda Ti lonu wa mwana moto babu aja Lechiza mwa hajana Ti ujupia lichiza kahatu Alonu wa mwana moto ama himu enda likoli Humoto uhobo ule zintwa Kawapara tamaha Mwananya wantelefonia bani Hehehe Ti mwambiamba asumani Unu katobenza kahayi na mwana mzua na kana moto namfanya ubishi basi wananya kwezi rangua na meto tawana magari manaka magari ya esansi mengi mzuani pia zihobolwa izintwa Na mdise wananya mwambilwe Na mdise zinizla gobanu mwambilwezo Yode emana na mwambianu wanyuma komersa Ubojana Mtu narenge izmale na mbe Nurdin Midilaji Bani ini tihasara ya Begaweke Ini tihasara ya Sambiweke Ini tihasara ya Salamiweke Ini hasara ya umwana mzuani Vojeke hasara ya umwana mkomori Mane ajali umwana mzuani doa handarabuzi Vojeke umwana mkomori Iyo de imana kwezu watukufu Maskini Ikula sikuna ikabani ni mwambia ni hey Naruwane jimo ujarabuzi Rimpuli sel kungufila asuma nilini Wowo kula enra unentongi ya hendre naivo Ra ukutu zendre Ra atawe nsike wa moja ake Ra babo yo siyasa demokrasi apri Be avek asuman wa azali Mto juari lale siku moja taukua hisha Rikiamba wa jemazatu sawa wanda watuluwa pia wa ulawa Wanomaji pia wa ulawa Sabu msifikramba zinizla gobetizi Hewe unuka sina pitiye na mzuani Na uregea bani na imambia na wala tiprovoke heni He wanyuka msueli wa wanzuani Na mgaliamba wa irongoa babu amba Waye Ubenze wanzuani Na mgalie zdalili
Waibenzwa nzuani. Waenda hibumwa nzuani. Ahidungwa ngazicho enda hibumwa nzuani. Muona wakati wa maulida. Au wakati wa zianda, ziharusi. Au wakati wa zivakansi. Weja haru wa harusi za mzuani. Weshika nzuani ho. Weru mwamba hode hahi. Weka karibu na ya mabuizu wa mshangiria. Akaharwe zianda ngazija. Wakati endeta mwali. Wanyumo parozomo. Na hale ajidai wamba we mzuani wanyo parzomo na shku mzuani wakatuwa vakansu nuka mwaja mzuani aja harwa andabwa hano awaja mwaparzomo na aja harwa harusi aja na wanyo mwaparzomo na nababu we zidai na umtezani sheri ama mzuani hohono wane nrahibumua mwaparmona rangu 2019 ya bila mwaparzomo na nrazinite domoni kula suku makati 2019 kaka para kula raipkara kopara mwezi kakoka nzuani kakoka mjindo mwoni aikiata goma langu zilrema mba na wae kakola wa uzina hikado mwona alu halo akozina tukaltezini akamori na vale anatongwa ya avizaji amba wenza zonga wanu wa sinzini sa me 2019 isobira nuwasika wenza zonga nzuani wani watu edewa mwopar zomo na virte domoni mwopar zomo na gadata mwunruwa edomoni na mnambie kama kumo na kula makatira andrisa 2016 taupara 2018 2019 na mnambie rena kama kumo na akoshinovira mwezi mili kenda domoni kama paro zozona moparo zomona tena abiridomoni rangu 2019 ya bira mpaka isuku ya maziho ya medabdala labda ako hitimiwa de abiradomoni moparo zomona tena domona jazini wamina himona anakolila hewa domoni msimzini sabana uo be uo anantongwa inilia babu asijo mtahani na kumambia nba namba wa domoni loda gozi tukufu wanu mashirazi mwojwa mashirazi wanuandra wa waswili de harwa da gozi tukufula domoni wanu mashirazi wanu wantua ujiba da gola ufalume la kuwa kwedi wantua ujiba adabu basi mjama hizinisa likungu filo mamsili zinisa nabali lisurongo watu amba hehe na uteha ambabani paka nsila mdomoni hama nyubani 2019 na hivire pare nwanye swanyo wani mwopa rojomona mopa rozomona tena gada domoni rangu 2019 wainda zini mopa rozomona zini tena domoni mono dalilio kula wakati kakola wankoki katere ya bazimini ili amba arase ndefa atere bazimini kakola wa bazimini na nkoki mopa rozomona tena moparo zomo na tena ntamu nambie wanywa nzuani wanotu moparo zomo na tena asumani na mfanya hesabu rangu 2019 amba aswali za juma ngabi nzuani aswali za juma ngabi nsoshina nungambie nizu aswali za juma ngabi nzuani na kula wakati 2016 taupara 2019 kweli ya maisha hemenga ya kako yenshile nzuani nabala kutahu wa mzuwana wafanyi halini. Urongolo wa mampampa, yobu wa nyongwa ya manyo kaltezini, amba ititeha. Nabale nyongwa ya manyo bala suhulinra wa hingia bali. Ayo uhekaba ahamie. Yode ya azali na wanzuani. Yode namna mfanya sambi. Atoa ya manyo moriangava. Kaltezine muka wana sambi. Asitoa ya manyo arasteha na sambi. Nabala sumambi amba nisuhutia hanyonibani. Na hiyenda tatuhuba hatisha tuhutia uhanyoni. Yode namna ya ngava. Yode namna ya mpampa. Mwana wa mpampa kafundi sole yela. Yelewa. Ahika harwa iziri. Akensisa mbe habani. Na wei habani. Asitowa izingava. Zamanyo zile mora steha. Na bala asiteha mba. Sambi. Usit. Seha, risteha ba utodia. Yani manyanga vayali. Ayabuwe. Yelua. Namgali.
amba hawo rimadza amedze mwana damu namngale libimba amba wai onrata ne libimba na ishitwa kaiono hawo rimadza tia mwana damu moni muyelewa don kuneka msanyo bishi tside sambi weke wala tside salami weke wala tside wadunga wa wafungwa harwa iziba weke be mozuwa ngava ngava mozuwa mpampa hehehe yonyo nguwa mori isiteha yesu uteha na bali wahingia kwa vuka kwa vuka yelewa na mgalia pia arenge Qur'ani ya mwezi mungu enrake nsiharwa ilibwe hasambi kaltezini wabwe lobabu kwelo choka shahidiki yama na ika watu wabole wa yama wani majoho wangazija kawasika shahidiki yama beli welolo la kuruna hasambi mpaka tuenal pasuwe lolo choka shahidiki yama namna ingava yende ya kentibabu arenga na Qur'ani ya mwezi mungu aliyawo amba samba mdunge alaba na Qur'ani yo samba yele wamba unu mwanadamu alaba yamini yode namna wami ashinda tankita mana wami nsumu ya lbizila yunu wami tuje kasta mtu moja shmi tuje adumo mbenza asukutoru mwamba bego sumu ya rengadu rajarafanyana zihisabu wala tuwa mweke kabumta jo liba weke ata bubusha uwalio babo ne msumu liba uo wami nsijuwa mba uwa sumu ya azali bubusha uwa sumu ya azali wantu wangabiru azali yelewa Mjoro mtukufu ayo. Na wengi swafurumi ya wasumanu wazali. Yelua. Ako jorenge Qur'ani arihensi arlabye. Ambane. Mwezibe. Basi yode emana kwezi watukufura kumambian vani. Regeru muzeru mambien. Amba wananyo mzuwani. Hey. Mzuwani na eleo bwani ya lazimrende. Yelua, narielo bwani ala zimrenri, naridai hakiza tu jula isirkali, jula ikomori. Mgazija dai hakia jula ikomori, mwala dai hakia jula ikomori. Kula mtato para dabu yahi. Tiregeaba bonu mambini, kula moja para dabu yahi. Yelua, ngie harwa masiwa, zingidia masiwa. Kula moja enre hamnyahi, baboto bana adabu. Nerua suwana. Atari isi kekaltezini. Ikapitali ekonomiki ya maswa marabu ya komori ya baki ikenzuani. Ikapitali turistiki ikemuali. Ewa. Ikapitali ibaki moroni. Yelua kula moja mengoni mwasa tuturne harwa masiwa. Na izu tenwa lazima insiatu iririre ngele zenzuani. Tule mwai posiblu. Lazime nzwani irengeleziwa. Iyo bande mbwana ya lazimu riwani. Apre sungali amba mbwana. Iyo kaitor binga harwa mavuna. Kapital moroni. Vala. Harwansi. Memfaransa. Mtoparambe kapitali pari. Be wana kapitali ekonomiki babu. Wana wahano babu ambado wahano. Wana kapitali ekonomiki. Umezibe wana na turistiki. Wawahano ya maturisti wa indrao partu izo pia zababu basirta hako mori abasa wanakomori turne harwa masiwa baborto vana adabu rito benzana iyo de ema na kwezo watukufuna mwambi ya nvani amba wanzuani karsina solisyo yangina teri ya mpomoni ili lazimu ifanyiwa Yore mara mwambia namba lazimu ripareza la kle za yezi ilawe mihono nasumani iparimwana mzuwani. Itere amvio mpumoni lazimu ifanyiwa. Ilashite ya mtamdu ile lazimu organizewa. Pour de bon. Ziloptalizi ile lazimu zirengwa ame. Ya bambao na ya hombo. Yelewa. Mielewa au kama elewa. Katari atoregea babu. Iloptalio ajamalze iloptali ahe. Katari atoregea. Ya babu, arivi nge na manateri wa bulu moja. Ziteres de monte wa ukatari, wa komori so para moja umbili. Yeloa, wasilu antraka na ibahati. Yeloa, ratopara tere mbili babu. Yeloa,
nzuani moja ngazija moja balta mwali kamwa benzeske ntaru urendeni mwalire warenda nwa chao donc yo de mana wananya tukufu nimwambia nubani ambaka itsokiri namngalie mwana uzuri alio mwali namngalie mwana shiswa mwali uzuri ulio arwa mwana shiswa mwali amba ule na shiswa maureini mashallah yani harwa turistiki yani hey mtwai mwangalia mwali uangalie bahari hey wanyawe mtu furahi kamwe namna bahari yao ya lala morde maurevani watokiri mwali capital touristic yelwa capital economic nzuani ikenzuani wabazimini matawa kapara kamwe iritmu ya capital economic mwamuju wabazimini weke raitangani hao nzuani pia rilio mwenze pia riwana izindongo njema njema rutoshinda i capital economic ikenzuani yelwa yode bahati bole rulo nayo ilo ananyatu watitu wala uharu watambu yelwa izo de zikweli mhelo kama elewa izo de zikweli wabazimini wanga wanfuwa kola wangazija wajawa nunu wa struzo wabazimini wa heya wenre uza pia na mwadi basi purukuwa pa wanzuani karto shindarawana tongo ini tai kapitali ekonomiki ya karwe ishiswa nzuani maze kapitali ya moroni koma iyo deto shindawo yiribi nge nzuani harwa tanafu beka sujabandra jara paramutwa rungwamba vale ukutuzi kamba asuani ya ukutuzule na vale asuani ya akedo direkto edi wai la duani ya mtambu morde Muhammad Bakare na mrenga mwana mtsa ule zuzakor li hizababu ari ule airu ambanari anli mbeja tiji anli jibuwe tiji anli mbeja ule akola kwa Facebook FM ule mwana nyahaka de direktori wabona mnambie rena amba wae katobe nza ukutuzi mwana nyahaka do direktori wa ila duani ya mtamdu akokensu ulagoni hae ya makritasine zimpesa za kushado ulagoni hae uwa mwana nyahe mtu mama abasa hasada masterehi tu de alona yu atajwe mzuani moparo zomona ahimabani amba ataha anaukutuzi tena aparasho akotaha wasi babotu do wahan urliyo risai nzuani yonti imeye nzuani yonti endembeli karisa ama mwenza nguvu enrampashi mtiti enre kontoner zahi zahija enrahima binge bunduki amba kontoner zangu na zilao zende zilao ibure zende utukani hangu karisa shtuzo waskarta shtuzo risai nzuani mwana mnuma kela jipari mwana partu harwe nzuani kula mwana mzuana jipari nede iyo liwane capital economic ike nzuani donku vani oblige ruanie izifaida za umana mzuani izifaida za umana mkomori za umana mwali faida za umana mgazija lazima ne lazima rijue manato ngo kaltezini kabilo kulale ranzuani nzuani nzuani tina haki mana asuma nwazali waeka aja dhulumu mzuani vabobo aja dhulumu mzuani ija asidhulumu pia umana mkomori asidhulumu raumgazija raumwali raumzuani befikra zahe akabinga mbaja dhulumu do mzuani fikra zahe akabinga mbaja dhulumu do mzuani vahe mwezi mungu kakubali aja sidhulumu wana wakomori wonsi maana mzuani na elewe amba wana wakomori wonsi wawu asidhulumu ilwa maana wa airu wana mgazija iru mremla komanda afeswali uo mwana mgazija na azala mua babu mkastronga made mzuani weke wa airi wa gazo uo mwana mgazija na azala mua wa airi wa wengi ya seri wa wengi wana wengi na wengi wa ulawa rungiwa wa ulawa
babo watu anakomoro wanti pstidhulu miwa bema nanda goklali ramzwani mzwani mzwani lo tine haki iyo mana asumani mzwani de asumana jakojo mdhulumu de nbali nlaja awona mbalasi mwaja dhulumu 2021 mzwani libali nilija nazizo pia teo mwana mkomoro wanti asidhulu miha wamana mgazi jambasie shimaisha maiwa jau morde hale blo mwana mzwani shumaisha mai morde hale blo mwana mwale shumaisha mai yeloa. Donc, de wabana dambana zinwa no soko na nguvu, de waswanzwan le rato himamba sai haki mzwani. Babo de soko na nguvu. Izo de zikwelu atkufu. Na mtu aliwa mamana mgazija, wangazija, wananyatu wangaja, muhime mumto il kungufilini. Mana itinama muhime, rihime wonsi, kungufilini litolwa. Kungufilini le hibaki, lisibaki ta 2030, morda hala rungua. Babu ya bakta 2030 mwana mzua na hijorenga babu paka 2044 wala yoka wana uregi ya nyuma arumia 14 arumia 14 babu mwana mwali ajorumia tapaka 2058 babu mwana mgazija wangina de ube ato para uyezi haraka wanyua na angajama alosoma mwako tumaini mjimuka wafalume musijolinda talini wanawanzuani wasikezi wabubulwa waulawa walinde talini hadhulma ta 2030 yo 14 na mwana mzuani akojoringa 2021 babo mwana mzuani akojonu ruma yezi 2021 uo babo adhulumilwa deja dhulumilwa wala karijamba watu jorbinga fete au katorbinga fete babo mwana uwa dhulumilwa na ikomori dhulumilwa umwana mgazi mwale akojobinga 2026 karijamba wako joru mafete au kako joru mafete bena hikama na mwale akojoru mafete babwe ikomori dhulumilwa budhulumilwa na mwana atoja mwana mkomori wa shimwali mwana mgazi ja 2030 akoja aregeye babwodla walisumbwila asumani wazali tasawari je kama mwana mgazi ja akoja 2030 akemana mwema ajabinge insi hawema be vani liniba watukufu mana mwana mgajia katoshi na jalinda ta 2058 babo maza wafu pia wawaloso marifu pia kariji amba tuka namo katuka namo yelewa vani dhulma iniru paraonsi bene kabwa mtua sielo amba nisi lagwa zaidi zaidi nzuani debwe ilo ame nzuani de aniliwa idhulumilwa zaidi zaidi na isirikali ya sumanu wazali na wananyahe wa mituje iyo de himana na renga furswa zangina mordezini beba nkaisika mbabani wami no wami sile mtu datojo na mbia wale wangajia wale wai pia no taharwa muji nwa tukashika wai pia harwa muji nebo kamwema na muji de hale mwezi mungu warifanya nzuwani wa muji na mwema mwali wa muji na mwema ngazija wa muji na mwema de hale mwezi mungu warifanya babo wami hunu mana wa agi wa mamgazija neha mwema rahana mzuwani na wami mzuwani wa mgazija lo mwema julangu rahana mzuwani wana mzuwani alo mwema julangu rahana mgazija yani stongozo pia za halilu kamaparu wa mgazija uwa mgazija yoka wa mgazija uwa ambawe uwa mgazija mnyahi amua kaltezinafu babo mgaja ula ula wafa yoti bora ya mzuani rahana mgazija ula mua wa mzuani aula waona mzuani mnyahe beti mgazija da jompo ishitwa mzuani mnyahe da mpuo ishitwa babo tihairi ya wangazija rahana mzuani ulapua mzuani mnyahe ishitwa harwa jula ula pulo ishitwa babo tihairi ya ngazija rahana uli wa mwali amba we pulwaishi ito wa namunya he mwali awa ulawa namunya he mwali
vabo nchongo iyo lazima rielewe mfukasi jetu balamba bega wale wanga jawale mbi kale mbi hewani moji wabwa wana nzuwa wana wakasikwa wasikwa haribu tulo eseni tulo amuru wana nzuwa ni wawo wendo wa saribiwa amba warungwa amba baruani de awaruma baruani baruani unu labda baruani tehati siyo kaparu ijua iyo sekre na ijua swafi na ijua swafi wende wa wakubali mahakama nwa tolishwa wajizunguhe amba baruani da wasarbia na baruani wa mgazija na mnambie rena mana yako sashweke alwe chini de happy babu njomba balo ela magasebe donc izo pia za babu yelwa kutsojua wakalifie tumushi waringamba wanadamu walumshinba pia wai hale la gobana manswashkiza wa mtuje pia nzwani wa mtuje nswashkiza pia nzwani be wa mtu wa mtujamba wa wanadamu ima na mfahamu hale na rongwa mba wa mtuje lazimu nwashkiza nzwani deboka wa parozo ima be wa mtuje wa liyamba wanadamu ima wa mtuje wa babo amba kawasi wa hano ntongo zini wana sumana liyo wawa mituje wao na mwelewe hao zuri ambapo wana damu wa mituje kawasikali ya radhi stongo zina sumana sifanyao bede voto kawasihima warongwa dagoni hawa mbano mwana una siripata hasarabani astonge sarsiwa ni wana wantua piu rsuwa ni wana wai na ilakuri ya inaifamia hide ilao desteri hiyo be waswa mitujera baki risketa harwa nyumba za toli na nkata maurdo wa komoru wa baki izo zababu kwe izo watukufu mwelewa babu mtu kajikalifie shisi wa utoju yorungwa mba walu pia wapewu aha hale waswa nzuwa nrungwa mba wangajia wapewu au mbekali de hale wangajia warungwa manzuwa nwapewu babu istuwa biyazo narzilishi de hale mga mzuanaru wa mamualu wa piu mwali mui de hale mwalaru wa mamgaja mui yani rai namna i maure kartu watia wala wa mitu watia mana jelti wawo tatoke nzimana lagua tatoka vana lagua babu wami ano wa maure wafanya feti warlishi ya maundo yatu wafanya feti wazivu kisha zuruho zao watala maundo wasirabaki wasirabaki narielewe rinahane ritualie rijifikirie yelwa maura tala ajali kabwana mwana dama unao ajali kaitala maura jua amba ini ajali atawa arlisha tumpu ngama arlisha babu wae ayelewa dema natale ajali atale ajala vuku suwa nirjata wa suwa nersipara rihimi bandri vuku rongowa yelwa yole mana sukuna kodziswa na rongowa la mana maori wajita wa ukehar wa demokrasi ukehar wa haki ukena ufaransa babu wami ntujua nrongowe maori purukua patujua narungwa maori azalaja fanye maori airenga ifanye morde ikomori mto kubalu wa maori mliobani yote zila guharu wa mabiro mengi wami mtokubali wanyu kweli muskubali asuman wazali ajafanye maore morde komor haledi babo jeje babo ufaransa usika jeje mukubali muke wa faransa na faransa demokrasi mto John Rongowe hai haki morde wa komor walio faransa wa mambia uazali wami nito juan ke maure ni mwambie azali purukuwa patu nito juan ke maure ama nsumri azali manato jan gogori wawe maure wahimlisha jan gogora bani anre mengwe
meso asitwalia ajwe na nzia atsojo hurenga wa mauri babo yoti ajali yangu weke yo ajali yangu amna wawe mauri mana mbina fasangia mana kwa wakati tio kwa kona rimungia mapeje nbana no zontambo sa mbulie bungia mapeje nbana mapeje nwajawa renge mkomori bana babo meso ajwe nzia atsojo hurenga wa mauri au wawe mzungu yo ajali jula ajali attention tuambia mana mwelewe izi kweli zili obana mzielewe lini sumbri la pewu mana mwani ya mke na demokrasi ile pare kula mtu azita mke hai haki yahe be msikuba la sumani ajat amfanye ni diktatur tena maure hano wa maure warungwa hai le fujari rangu babo rubuze siasa ya bani riga uza tena riga uza wa maure pia waelewa amba no kweli saa wote zefshiritini badara wani ya insi yatu ike na demokrasi ike kleri risipara mtu ake hoho atie shiza insi ya hehoho ajatile na atu shiza hano kaito kiri saa basi mbwa nazua mtizuana wami nazuana wami hano mfaransa nambiamba usujoringa na diplomu manao mwana ulio na hikma mwana ulio na hikma kwa ujoringa na diplomu hehehe diplomu ya wana walio na hikma yeloa watuani hari ili hapa de demokrasi en France kia maundo yayo hari asia des karishi yeloa zahayo taminsila guwabani ya hikaka isi taminsila guwabani jeli tika de komori zinisila guwetuka tinyangweni aula ujeli maore wakatanga ni harikabu wadzima na komori ayi ya toka zala jani ani anfungui mihono bantilawa beti amini turongwa no hiyo hatisijeji amba wansuwa jasinrisi zazala tuja urenge mauri he wanyu jeji wanyu swazanyu zafete sabu swazanyu zafete wamti geze kusinrisi zana tongia halilo wamidu wa handaka mwenangiarwa mabiro na shitaki yeah, si henti pia zi plenty pia kulabwa hano plenty za shusto arabu si pose kamne zi plenty zangu amba skuto ringo otuban karsu hona babu yode sirkali ya kumurdia jahu ringa mateka hun ano we se normal ha babu shoshemele zewa ano karsu mwona bega tende mbio rifanya na zi assurance nyingi hawengi ringi ya pia rifanya zi assurance pare wazungu ardise unu assurance karti yona bana ya libwa jeje mana assurance uka nyengi kalte hakalte za assurance helewa hano unu karsumona babo lazima na yini kula heli beyo oblige helewa ya toka tilala nkoki na toka bani na wanyu kaya toka tulo harwe konteneri ile ilo wanibale tatuhumu ha na ikasamba hensu wanrani ibe wa mtatu hensu wanrani mkoki harwa ikonteneri lelu wanbali juwa la mohe ya la konre mabali la himoto ya la konre mabali mana wa konteneri ya wanbali juwa la ngulihe yao lore maharwa ikonteneri ta la himoto ya lore maharwa ikonteneri yodo wano na kwende hensu wa babu tanihume babu wala kafasinjwe mjema zangwa matihumu na kubakwa utanihume yelewa leo tsojo na hima na rongwa mba maori awania ke demokrasi lazima unrumie usto arabu wangu azalu sinsa wamde ka demon nge harwe zibiru maana ni mwa kutsa demokrasi ha tabani hanzia za sharia bi de namna yotse de namna tsa sharia ban wamtsa tsisi mwijibani betsa tsangia kwanzia sharia na hiyo de yanyu mwitsa hawo de namna hiyo inamna iyo musamta kanzia za sharia wakati takanzia za sharia no takosbutu hanyangu naibua yatukaba na sumani nato ano kayatoki de kweli waharwanzia za sharia basi demokrasi mana maurata wa kemfaransa ha awani yani demokrasi ike kabwa mtukasi elewa hiyo kasielewa bela zima ike wala c'est normal ta bien raison
wazungu wa rongowa, ta bien raison, ta très bien justifié, wawedu wa handa wajashita kikamwe, isirikali ya Komori, na una ankili swati, pia ma bironi, ama na higogorula bani, ni honkonu ho tilawa, yode isirikali ya Komori, babu ye dunia fwe toshemelezewa, na wawa toshemeleza, ambabu arengwa mateka hunu alawa, babu na meso, awahinrenga mateka tilawa, babo de wawe maore do jorengo bahu mateka ahina hana jorenga do hun mateka badame so arenge do mzungu mateka ah no c'est pas possible ça for ke nankili mtu ake for ke na strategy zambwana no basa rizira dalao bani rizira abegal zira dalao Aya, nagmalize babo kike abe maza ukungie. Non, c'est pas possible ça. Risusi ya babo kwezo kumu.
ورسوزي باب ورسونانا إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم توبارا باني ليرمان بيانوان با ماودو تينا كم ورهن سنامو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نو أمين سوان بيوان شوالي وار أري واروما واسر سجوز ميساجي بيا وانيومليو أمبا مسيتامي أكالتزين مسيتامي أبيغ دي هالي متامي واو مسيتامي أني مسيتامي واو والله العظيم نامونتامي فيتي وامي شكوت زانغو نتونا رونغوه دي مسيتامي واسوات مساتامي واسوات مانا باكا مسيسيكوا msisiko wa mauribani wanyo wanshumambilo wa mtsaho mbolo anariali mrongo amba uo mwanantongo malambe abega uo basi mwanantongo malambe be msilindwa wala yotumla vyani be msilindwa yoti katarehi msilindwa toparabandi rumambia nombar suzia watukufu maa salamu assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.